tunataka tuchague mtu mmoja ajaye kwa ile ofisi. Kiongozi ile mtu tunataka, sisi tunataka kiongozi anasikia, anajua masiraha ya watu wadogo. Sisi common man. Eh, na mtu ana matendo, mtu anaweza kufight economy yetu ikuwe nzuri, vijana wapate job. Yes, I will vote and my vote will be there so that I can get what I expect. Because if I don't vote, my expectations won't be met in any way. Ba, ukishamaliza kupiga kura, toka enda nyumbani. Sababu wakati umepiga kura na umesimama pale, ndio mali pa kupishana, unasema mimi nilipigia fulani, mimi nilipigia fulani. Hiyo ndio inaletanga furuku. Na tungependa mtu ku. Yes.